jijini na vile vile yanayogonga vichwa vya habari katika miji mikuu. Hivi sasa na kupeleka katika mkao na vyombo vya habari wa taasisi ya muungano wa wahasibu nchini ICPAK, ambapo wanazungumzia kuhusu sera na mchakato mzima wa bajeti. Kumbuka tumekuwa kule bunge kuangalia jinsi bajeti inavyopigwa msasa ya wizara mbalimbali, lakini hawa na taarifa yao kuhusiana na bajeti kwa ujumla. Nairobi kwa habari, tuvuke kule. Issue, what are the like figures? And I think in a comments earlier in the we are benchmarking widely. Then discussions with our members. At the end of member of the biggest challenges he engages information we can actually the country option, but the accountant has also signed an engagement or a letter agreement with a lawyer that stops from divulging any information, you know, the so-called confidential clauses. So what we are saying now, was Anja, tupashe tabasamu hili nini kwa wakulima hawa Ndaroini. Asana Lofti Matambo ki Nairobi, nipo katika kiwanda cha kahawa cha Ndaroine katika eneo bunge la Madhera, kaunti ya Nyeri, na kama unavyopata picha za moja kwa moja kwamba ya kuweza kushangilia na kuweza kujivunia tu baada ya bidii ya mtu ambao wakulima upanzi wa zao lao la kahawa kipayo kiweza kulipwa kwa mara ya kwanza katika hizo lofti. Wanalipwa pale ambapo zao lao linachukuliwa, yani ni kwamba
kwa kawaida wamekuwa wakilipwa baada ya zao kuchukuliwa, lakini leo hii ni kwamba zao linapondoka, manake lori zipo hapa ambazo zinachukua zao hili kwa sasa. Zao linapondolewa katika kampuni hii, wao nao wanapata pesa yao. Kwa hiyo hapa kutakuwa na mvutano kuhusu ni lini ambapo tutalipwa. Kumbuka Lofti kwamba zaidi ama mwezi moja hivi iliyopita wakulima hao pia walikuwa na mvutano kidogo kuhusu ni kampuni ipi ambayo itachukua zao lao, na pia kuhusu ni mvutano ambao ulikuwa kukihusisha kampuni mbili za kuchukua kahawa, lakini sasa yaonekana kwamba wameweza kupata suluhisho. Nitakuwa nikizungumza na viongozi wa wakulima hawa waliohakikisha kwamba hali hii imefanyika vyema sana. Tunijue ni vipi ambavyo ama siri yao ilikuwa ni ipi katika kuhakikisha kwamba wakulima wanafurahi. Wakati huo huo pia picha ambazo zinaendelea kando yangu ni kwamba pia waume wamejiunga na kina mama hawa katika kucheza densi na kusherekea. Kwa hiyo naomba kakangu nieleze jina lako alafu niambie siri ambayo mmefanya hapa kikao kwamba leo hii wakulima wa kahawa wanasherekea ni ipi. Jina ni Joseph Mukuha. Leo tumefurahi kwa sababu wakulima wote wa Daroine tumekutana hapa pamoja tuchudie kahawa kuenda, na mtu anaitwa Traboka amenunua kahawa yetu na tayari ametulipa kabla kahawa haijatoka factory. Tumepatiwa shilingi 100 kwa kilo moja ya kahawa. Na sasa hiyo ndio furaha ile tuko naye. Umesema kwamba mmepatiwa shilingi 100. Hapo awali kahawa ilikuwa ikiuzwa kwa bei gani, na mlikuwa pengine ilikuwa ikiweza kukimu mahitaji yenu ya upanzi na pia kuweza kujikimu wenyewe? Hapo bereni kahawa tulikuwa tunapatiana inaenda ile yule muuzaji wa kahawa anatupatia ile bei anatupatia, lakini wakati huu ni mzuri kwa sababu sisi tunaona tunajadiliana na yeye na bei ile tunasikizana ni yeye anatupatia. Asante. Pengine pia nizungumze nawe, nieleze jina lako alafu niambie hatua hii inamaanisha nini kwa wakulima wa kahawa hapa katika eneo la Mlima Kenya, haswa katika eneo la Nyeri, kizingatiwa kwamba wengine pia walikuwa wameanza kung'oa kahawa kutoka shambani kwao kwa kuwa hawakuwa wakiamini kwamba watapata pesa kutokana na zao lao. Nieleze unaona inamaanisha nini? Kwa majina naitwa James Gathuri, mimi ni mkulima wa kahawa kutoka hapa Drawing Factory. Siku ya leo mimi nimefurahi sana kama kijana, sababu nimeanza kulima kahawa juzi. Nimeona sasa nitakuwa nikileta kahawa yangu kwa factory najua nalipo pesa ngapi. Hiyo mbereni nilikuwa hatukuwa tunajua tunalipo pesa ngapi, sababu kahawa ilikuwa inashukuriwa na mira, anaenda anasaga kahawa anauza. Chenye nataka kutuletea sisi kama wakulima hatukuwa tunajua, lakini kwa sasa tumepata mnunuzi anaitwa Traboka mwenye ananunua kahawa direct from here to factory, na anatulipa pesa. Kama saa hii amelipa pesa before achukue kahawa, ametulipa pesa. So mimi nimefurahi kama mtu kijana wa hii country, nitakuwa nikilima kahawa najua nalipa pesa ngapi. Na tena niko na swali na ningetaka kuomba serikali yetu, sababu kulingana ile sheria serikali inasema ile expenses ya kahawa ya ile mkulima anaweza gharamia shilingi 15, lakini za hii ile management tuko nayo ya kikanda imetucharge shilingi 21 kama expenses. Hiyo pesa iko juu sana, tunataka serikali tupe audit, akuje audit hii hesabu tumefanyia hapa juu tusaidike, sababu wametuchaji pesa mingi sana juu ya ile tunatarajia. Asante. Hii kwako mam, na swali na naomba tu kwa haraka unieleze kwa Mkenya wa kawaida ambaye si mpanzi ama si mkulima wa kahawa, pengine mueleze hapa katika eneo la Mlima Kenya haswa katika eneo la Nyeri, ukulima wa kahawa unamaanisha nini kwako, inakusaidia vipi wewe kama mkulima? Kwa majina yangu naitwa Agnes Gavoni na mimi ni mkulima hapa Daloine. Kitambo hatukuwa tunasaidika na kahawa, juu kwanza kahawa ikichukuliwa ilikuwa inaenda ina mwenye anamil anachukua kahawa anaenda anabeba kahawa alafu anauza, tunangojea leti itoke kulingana na pesa yenye tunaletewa, ndio tunaambiwa ati tuimbe. I mean tuchukue nini? Yo, tunangojea pesa yenye leti kahawa ikiuzwa tunanunua. Lakini furaha yenye tuko nayo kwa saa hii, kahawa olende haitakuwa inatoka hapa kama hatujui ni pesa ngapi. Tuliambiwa tu mwisho si 100 tu, lakini tutakuwa tunapewa bonus ya pesa. Lakini mia, kila wakati ukiuza kahawa ujue kwa kilo lazima upate 100. Na sasa hiyo ndio furaha, juu hakuna wakati ukiuza kahawa ama ukichuna kahawa unajua ukileta kilo 5 olede umeleta utapewa 500. Hiyo ndio furaha yenye tuko nayo. Asante. Naam Lofti, unavyoona tu ni furaha ilivyo hapa kwa wakulima hawa, nami sina budi kutokana na starehe hii na shangwe ambazo wenyewe wanazidi kutu kupitia
naomba tu niweze kujiunga nao ili kuweza pengine kusherekea nao wanapozidi kujiunga katika ukulima wa kahawa na pia kusherekea ukulima wao, manake hatimaye zao lao limeweza kuwalipa hapa. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo katika kaunti ya Nyeri, haswa eneo bunge la Madhera hapa katika kiwanda cha Ndaroine, kiwanda cha kahawa hapa katika kaunti ya Nyeri. Narejesha kwako studio Lofty. Sijui kama utanisikia kwa sekunde moja unifafanulie kitu kidogo alafu nikuachilie. Tunajua kwa sasa kahawa imeshuka kidogo chini ya chai na utalii kwa kipindi cha kama miaka miwili hivi. Maswala kama haya, tukiona taswira kama hizi, je, zinaweza kuleta ufufuo wote katika upanzi wa kahawa nchini? Naam, asante sana Lofty kwa swali hilo zuri. Ikumbukwe kwamba yapata miezi miwili hivi iliyopita, waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri alipokuwa hapa, tuliweza kumuuliza swali kuhusu siku za halafu haswa katika ukulima wa kahawa. Na waziri Kiunjuri akaweza kudai kwamba wizara yake na wizara ya kilimo kwamba inaweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba japo zao la kahawa ama soko la zao la kahawa lilikuwa limeshuka, ipo mikakati ya kuimarisha kahawa kutoka maeneo haya ili kuhakikisha kwamba inaweza kuwa ni kahawa inayokubalika katika soko aswa pia nje ya nchi. Pia kuna wakulima pia ambao kama ulivyosema ni majani chai mazao mengine hapa ambao wanatarajiwa kuwa watakuwa wakishindana na wakulima hawa kahawa, lakini kutokana na wakulima wa kahawa hawa ambao wanasema kwamba pesa ambazo wameweza kupata leo hii ni zaidi ya pesa ambazo wamekuwa wakipata hapo awali, walikuwa wakipata chini ya shilingi 100. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna njia ambazo zimeweza kuwekwa katika kuimarisha bei ya kahawa na kuhakikisha kwamba mkulima anaweza kufaidika kutokana na zao hilo. Lofty. Asante Ibrahim Karanja akifuatilia taarifa hii ya kahawa, kuonekana kwamba huenda kukawa kuna nia na madhumuni ya kulifufua, manake mwekezaji ambaye analeta pesa pale ndo mara nyingi huwa ni kusema. Tumeshuhudia visa vingi sana vya wapanzi wa kahawa wakingoa mikahawa yao na kupanda mimea mingine kama labda karakara, ukipenda pesheni, wengine wanapanda parachichi, wanapanda mahindi, lakini kwa sasa angalau wana kitu cha kutabasamia. Tukisonga mbele na taarifa zinginezo, ni kwamba mama wa taifa Margaret Kenyatta atawaongoza Wakenya wengine katika mbio za Beyond Zero ambazo zitaandaliwa hapa Nairobi mwezi Machi. Madhumuni ya mbio hizo haswa ni kuhamasisha watu kuhusiana muhimu wa kuzuia vifo miongoni mwa watoto wanaozaliwa katika afya pamoja na afya ya kina mama. The fourth edition of the Beyond Zero Half Marathon will take place on the 10th of March at Nyayo Stadium. We'll start along Uhuru Highway and finish at the Nyayo Stadium. Registration is ongoing at beyondzero.or.ke or any of the Nairobi Sports House locations. This year's edition will feature the usual 21 kilometers, 10 kilometers, 5, and a special 2-kilometer walk for pregnant women to raise awareness for maternal health. We've also incorporated our Paralympic Games this year. We'll have a wheelchair and a tricycle 21 kilometers, and for the first time in any of the road races in Kenya, we shall have 3 categories of the visually impaired, that's T11, T12 and T13, all participating in the 21 kilometers. In addition to that, we shall have our sponsors and corporate teams doing a 10 kilometer run. Thank you. Maybe you can substantiate further about the route, because you've said that after starting from Nyayo Stadium, they use the Uhuru Highway then? Yeah, we have mapped up the route, and this will be released later today on our website and will be sent all to you. We'll be starting off on Nyayo Stadium for the 21 kilometers. This year again, to ensure that our elites have a good experience, we shall have a separate start for our elite athletes and one for our fun runners and amateur. So those elites registering, please do register under the elite category. The route will head towards the Museum Hill bypass and back through CBD. We'll incorporate this year for the first time some routes within Industrialia, Bunyala Road, Lusaka, Enterprise Road, and then down to Mombasa Road just before the bypass and turn.
Na mtazamaji, na ikiwa imesalia miezi mitatu minne hivi kabla ya bajeti ya Kenya mwaka huu kuweza kusomwa, tumekujuza kwamba tutakujulisha ni afisa yupi katika serikali atakuwa nafika mbele ya hizi kamati mbalimbali kujua kuhusiana na sera ya bajeti na makadirio yake ya mwaka unaofuata. Kwa sasa hivi msajili mkuu wa taasisi ya mahakama An Amadi amefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria, akihojiwa kuelezea jinsi pesa zilivyotumika na matarajio yao katika asasi hii ya mahakama. Tuvuke kule bungeni tufuatilie pia kikao hiki. Yeah, because recognize the importance of having that upfront. The policy on renovations, I'm aware that we cannot touch the external facade of the building. And some of the projects that we've done actually within the Supreme Court have been in collaboration with the National Museums of Kenya. Yes, like the museum, but it's just good to check whether we may have overreached in certain areas. Yes, we can engage. Yes. Yes. But if you get if you have a good architect who is can imagine he's gonna work with the interior. Yeah, I was in charge of the project for the commission parliamentary. When you are enlarging parliament, 10th parliament. What we did was get an architect from which one they want, look at the interior, and we came up with the ideas which we then implemented. And dig the bottom. Create space for MPs, for the defendant, the same thing. So you can work and get a good architect from reasonable parts. Look at the interior. Yes. See what you want. Can you get more space? We'll take that. The exterior. Okay. That was what I'm talking about. We take that advice. Thank you. Yes, I'll try and move faster. Small claims courts. The act was passed in 2017, and there was a committee that was appointed by the Honorable the Chief Justice. It is chaired by Justice Mumbi, who are looking into the operationalization of this particular court. We acknowledge that it's an important one in terms of dealing with the small claims that clog our system, and this report is yet to be submitted to the Honorable the Chief Justice. I know it will happen soon, and we'll be able to share it with our stakeholders for implementation. The next one was the issue of courts in areas without magistrates' courts, and I thank the Honorable the Vice Chair. It was actually a direction of this committee that we don't start any new projects. However, we have a master plan that covers all the constituencies, because as we speak now, about 8 counties do not have a high court, which is against the Judicial Service Act, and over 100 constituencies without a court. But we have a master plan, and once the funds become available, we will be happy to have those courts everywhere. Honorable Adagala? Yes. Okay. Where you propose the master plan? Okay. That issue of the money. Okay. How does lack of funding contribute to slowing down in the handling of the anti-corruption cases? The member who asked is not here, but this is what happens, that we need to build the capacity of that court in terms of adding magistrates and giving them facilities and automating it. So if we don't have money, we can't do that. Mukuraini, member, you asked about vehicles. Can we consider hiring? I think that's a brilliant idea, but it's also a policy issue. We have to get that policy guidance from the JSC, and then we can explore it. I think it is a good one, and to reduce our headache. Honorable Carrier, what are the terms of the JP funding? It's a loan. It is a loan that taxpayers will pay. There's a 10-year grace period.
from the year we began, which was 2012, and we'll be paying for a period of about 40 years. And the project ends in October 2020, so we have to finish before October 2020. The Big Four agenda, actually dispute resolution is at the center of the Big Four agenda, because as long as disputes can't move, then it becomes very difficult to achieve. So really, we as we administer justice, we know that we are contributing directly to the achievement of the Big Four agenda. The Homa Bay budget, yes. If you look at slide 21, yes. So if you actually allocation by the special, mm-hmm. in the sector, there was no provision. Naam, mtazamaji huyo ni Ann Amadi ambaye ni msajili mkuu wa mahakama yetu humu nchini, akielezea matumizi yao namna gani wanavyopanga na walivyojaribu kupanua mahakama.